Na mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya pili ambapo mamlaka ya afya ya jamii SHA imeanza kutekelezwa, tunaarifiwa kwamba wagonjwa wa figo wanalalamika kwamba hawapati matibabu ya kuoshwa figo na wanaitaka serikali kuu kuingilia kati swala hilo. Kulingana nao, kuzinduliwa kwa bima mpya ya SHA kumewalazimu kulipa bili za matibabu katika hospitali mbalimbali za umma. Kupata kujua mengi kuhusiana na hayo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Marian Nyambura moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru. Marian, pengine tueleze ni idadi gani ya wagonjwa ambao wanalalama kwamba hawawezi kupata huduma hizo bila ya kuingia mifukoni, na pengine hospitali kwa upande wake na yapi ya kueleza wagonjwa hao? Shukran Mwanahamisi. Wale ambao wamejitokeza hii leo ni zaidi ya 10 hapa katika kaunti ya Nakuru, ama jijini Nakuru, ambapo siku moja baada ya mwenyekiti mamlaka ya SHA kutoa taarifa kusema kuwa wagonjwa hao wasikose matibabu kwenye mfumo huu mpya ama bima mpya ya afya ya SHA, basi wengi wao wanalazimika kulipa takriban 9,500 wakitaka matibabu haya ya kuoshwa figo. Lakini moja kwa moja nizungumze nao waweze kutueleza lalama zao ni zipi kuhusiana na swala hili ama mabadiliko haya ambayo yanashuhudiwa katika sekta ya afya. Nikiweza kuanza nawe, tafadhali uweze kutueleza kuhusiana, ukianza na jina lako, tueleze changamoto zipi ambazo umepitia tangu hapo jana pindi tu ambapo mfumo huu wa SHA ulizinduliwa. Asante. Mimi naitwa Anthony Njuguna Njui. Nimekuwa na shida ya renal failure for the last 3 years. Nimekuwa nikidialyze mara mbili kwa kila wiki. Sasa wakati tulikuwa tunalipia NHF tulikuwa hatuna shida, lakini kuanzia jana tumejaribu kuaccess matibabu na tumeshindwa. Nilikuwa hapa mahali nafanyianga dialysis, nikaambiwa siwezi fanya unless niko na 9500. Hizo pesa sina. Leo tena nikaamkia pale nikaambiwa pia siwezi endelea sababu sina pesa. Wanataka mtu wako na cash 9500. So shida yetu tunauliza, hii SHA imekuja kutumaliza ama tutafanya nini? Tunauliza serikali iingilie hapa katikati. Sababu wakati tulikuwa na NHF tulikuwa na shida. Sasa hii shida imetupata wakati wa transition. Na jana tulisikia ikitangazwa ya kwamba tutaendelea na matibabu hata wakati wa transition. Lakini the reality is on the ground quite different. Tunaenda tunaambiwa turudi. So tunauliza tutafanya nini? Pesa tumelipa NHF, hatupati matibabu. Mimi sana jana sikufanyiwa dialysis, leo sifanyi dialysis. Ndio sasa tutafanya nini? So tunauliza serikali iingilie ituokoe. Yes. Na changamoto ya kukosa kupata matibabu haya ya kuoshwa figo ni gani na maana gani kwa sasa, ikizingatiwa kuwa umekuwa ukipata kwa takriban zaidi ya miaka hii yote? Shida ni kubwa sababu sasa na potassium yangu nimepima iko juu, na potassium inaesaua anytime. Urea iko juu. Shida ni kubwa sana. Mtu asipofanya dialysis hata siku moja kupitisha inakuwa very dangerous. So tunauliza serikali iingilie na iingilie kwa haraka. Sasa nisijui nisipofanya dialysis leo nitafanya nini? Sijui nitaelekea wapi. Na je, umejaribu kupata matibabu katika hospitali za umma na changamoto imekuwa gani kupata huko? Nimekuwa medical leo asubuhi wakati nimeambiwa siwezi fanyiwa mahali nafanyiaga. Kwa hiyo medical wanasema NHF haifanyi kazi, kwa hivyo tugojee paka wapewe the way forward. Hii the way forward hatujui itatoka siku gani. Sijui kama itakuta kama tumekufa ama itakuja lini the way forward. So tunauliza ya serikali ingilia na ingilia kwa haraka. Yes. Shukran, shukran. Niweze kuzungumza na mzazi wa mtoto hapa. Hebu tueleze changamoto ya kuwa na mtoto ambaye anataka matibabu kama haya ya kuoshwa figo kila wakati, kila wiki takriban mara mbili. Tueleze changamoto ya kulea mtoto kama huyu ni gani na kupata matibabu. Kwa majina naitwa Ruth Mora, natoka Elbagon. Mimi changamoto yangu ni mtoto wangu naretaka twice a week. Sasa kama leo hawezi hata kuamka. Hizo creatinine ziko juu. Ni candidate wa form 4. Stress, amekuwa na stress hata kwa kutembea. Kwanza shida ya pesa, shida ya pesa. Mimi ndio nategemea. Sina mtu wa kunisaidia. By the way, hata jana Sunday watoto walisikia shule hana transport. Watoto wa darasa wakajiunga wakatoa 50-50 ili niweze kukuja. Juu hata hizo ni hiyo kukuja, transport ya kukuja, kuna hata dawa yenye anadungako ya kuboost damu inanikosi 8-17. Sasa sina
Sina hata transport kukuja hapa sina. Sasa huyu mtoto nimejaribu kumconfuse, anasikia kama leo hata kuja dialysis, atafanywa dialysis juu hata already amechoka. Alafu naona mtoto kuna vitu zingine, naona hao watu wa dialysis kuna vitu zingine wanaambiwa wasikule. Sasa naona mtoto siwezi nikashinda nikimfuata. Maybe amekunywa maji kazidi. Sasa hiyo maji kisha kizidi ilikuwa lazima leo afanye nini, atorewe. Hasa naona hataweza kutolewa. Mtoto amekuwa na shida kabisa. Mimi hata nashindwa venye nitafanya leo. Juu hata already hata ananiambia sijui nitafanya mtihani yangu aje. Yaani amekuwa na shida tu kabisa Miriam. Wito wenu kwa sasa kama mzazi ambaye unalea mtoto ambaye yako na changamoto hii ni gani, wito wenu kwa serikali kwa sasa ikizingatiwa kuwa mfumo huu mpya umeshaanza washa? Wito wetu ni kama wangetusaidia tu kabisa. In fact watoto afadhali mtu mzima, watoto hawezi wakaweza kunini. Juu uwezi ukashinda ukimfuata mfuate. Hiyo ndio shida. Na wito kama serikali ingetuweza tu kusaidia tu ituhurumie, itusaidie tafadhali. Shukran. Shukran. Niweze kuzungumza na mwingine uweze kutueleza, je, umeweza kupata matibabu haya tangu hapo jana na ni nini haswa ambayo changamoto ambayo unayo kwa sasa? Jina langu ni David Maguta Gishuki. Nina dialyze in one of the facilities hapa Nakuru, na tangu jana hiyo facility imefungwa, hatuwezi access dialysis. Thank God Monday nilifanya, lakini kesho natakiwa nifanye na sijui nitaenda wapi. Pesa sina, kwa sababu hata kazi imekuwa ngumu kufanya when you have to be away from work for 4 hours to go for dialysis. Hatufanyi kazi siku hizi, tunategemea handouts kutoka kwa watu. Sasa tunashindwa because tegemeo letu lilikuwa NHIF. Tumelipa NHIF mpaka next year. Mimi nimelipa mpaka February next year. What happens to my money? Where will they take this money? Sasa tuko na changamoto, tumechanganyikiwa. Mayuria zetu zimeenda juu. Hata unasikia vile naongea, yurea iko juu tayari. Because I need dialysis. Nataka niwape example, munasema ati public hospitals tunaweza fanywa. Kuna mtu ametoka huko saa hii as we talk na ako hapa. Awaambie kule medical ameambiwa nini. Because that is a public facility. Shukran. Kama ulivyosikia ndio hali ilivyo hapa Mwanahamisi, ambapo wakazi baadhi yao wagonjwa wanaopata matibabu haya ya huduma hizi za kuosha figo wanalalama kuwa hawapati matibabu katika hospitali mbalimbali hapa katika kaunti ya Nakuru. Ni swala tutazidi kulizamia na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.